Sasa tunaomba Chief Justice aende mbele akasoe mtoto wetu. Akisoe mtoto wetu tutakuwa tumefurahi, so say that the court has lifted the charges. Tumefurahi sana. Chief Justice aende mbele asoe hii ni Kithure Kindiki ndio kwenda vitu wetu. Either leo ama kesho. Kwanza kesho tungefurahi sana. Leo tutafurahi, tutalala kukula sherehe. Tumefurahi sana, tutakula sherehe mingi. Sasa ina yote kwa sababu tumefurahi. Kithure Kindiki Deputy President wa the Kenya. Leo kantiri, siki ndepito yetu peke. Akifanya maendeleo hapa, tunaamini ya kwamba atafanya maendeleo kila mahali katika nchi yetu ya Kenya. Sisi tumefurahia sana na tumeunga serikali mkono. Tunasema serikali iendelee na tutamshikilia sisi kama wakaaji wa hii area ya Irunduni. Kithure Kindiki ameni motivate kwamba hakuna mtu hawezi toke, hata kama we, hata kama unafanya kazi zako. Unaweza ibuka, unaweza kuwa hata rais, hata kama unachota maji hapa jirani hapa. Unaweza kuwa rais, unaweza tokea, unaweza pata pesa mingi. Borake tukiwa na Mungu. Sisi tumefurahi, tunajua tutapiga sherehe, tutakunywa kila kitu, tutakunywa uji, tutakunywa chai, tutakula kila kitu na tutafurahi sana. Leo lazima tuchinje mbuzi, ng'ombe, kuku, kondoo na kila aina yoyote ile tunatumia kukula hapa. Hata uji kwa magwara tutakunywa. Leo hata tunataka tupewe nafasi hata ile pombe ya mikimila ya kidharaka. Tunataka tukubarikwe leo tukunywe kiasi. Yeye tuweze kusherehekea hapa. Niko na furaha tele katika roho yangu kwa sababu Kithure Kindiki ni jirani wetu na ni kijana wetu. Hata mbereni kabla ateguriwe naibu wa rais alikuwa anatusaidia katika hii kijiji na Tharaka Nithi jumla. Hata alikuwa anasaidia serikali ya William Ruto na tuna imani na yeye hata wakati huu atashindi kumsaidia kwa sababu Kithure Kindiki si mtu wa kugawanya watu na misingi ya ukabila na tunajua hata zile zinda zote tuko nazo huku za mabarabara, maji, hizo zote ataongoza viongozi wetu wote kutoka MP kwenda MCA na viongozi wale wengine wote waweze kutufanyia kazi mzuri. Tunafurahia hapa Tharaka tukiwa area ya Irunduni, Irunduni Village, Irunduni Sub-location, Gekingo location. Hii ndio area yake na tumesimama senta hii inaitwa Irunduni. Hapa ni kwake nyumbani. Niko na furaha sana kwa sababu kijana wetu Kindiki alikuwa vice president wa Kenya yote. Amekuwa saa hii, tunasikia sauti, atakuwa na atakuwa. Nimefurahi kwa sababu saa hii tunaanzia sherehe, tunaenda kusherekea mpaka kesho na kesho kutwa. Tunafurahi sana na wanawake wako hapa wanafurahi, pigani kelele. Tutaenda kwake tulale kusherekea mpaka kesho. Tumeanza saa hii. Tuko na furaha sana, hata hatutalala leo.
tutakuwa tunazangiria huko. Na ke, mpaka kesho. Na sio kesho, hata kesho kutu itakuwa. Hata mtondo mtondolo. Tutakuwa na furaha sana. Sele kupa tutazinja mambo mengi sana. Matarajio yetu ni kupanyua kuwekewa lami, tupanyue barabara iwe salama, maji ya maendeleo. Maji ndio ya kwanza. Sababu ikiwa na maji hakuna kitu tutakosa. Tutatia vindi kujitafutia tukiwa na maji. Na barabara pia, sababu tukiwa na barabara mzuri, tukitoa vitu vyetu kwa mazamba ila tumepanda, tutakuwa na barabara mzuri ya kupeleka kwa masoko.